Bwana Goske bwana. Eh kibuga tu kijana. Eh ai kwani jana uliniacha matani namna gani? Ah kwa siku kuacha matani huko no trip hakuna stima bwana. Bwana uliniacha pending na venye huko hakuna mahali hata ya kununua kitu. Eh bwana vile walitutoa Nairobi wakatuleta huko no trip tati. Nikuleta security wakasema ati tunaleta security kwa hotspot. Na vile huko kuna bariti bwana. Wacha tuchechemse kidogo bwana. Naona kuna ka hoteli hapa. Hoteli sa huko twende. Uzigali hapo, utagalia. Msumari bwana. Wewe waita. Hebu kucha bwana angalia msumari nesa tolea toboa mtu magalio bwana. Mtu geti kwa hii mesa. Eh yes, tulete chai. Unakunywa chai goske. Ngoja, hebu niletee menu. Niletee menu. Kabla tukule, kabla tukule. Na kwanza by the way, kucha kucha. Umeniuliza ndakula nini? Ulisikia security has been beefed up. Kwa hotspot sema. Okay, so sasa nataka, sisi ndo serikali. Okay, sisi ndo security. Sasa tuletee hiyo beef tu. Wewe lakini wewe uita hebu nikuulize. Ile ni nini umeuzia ule? Ile ni mandazi. Kibungeti chepu wana mandazi ya huku. Umemuuzia iko na hewa hapo katikati. Bwana umenyanganya mwananchi bwana. Ati anasema ni mandazi iko na shimo. Donut. Ati donut. Fanya hivi, wewe waita, hebu leta yes, leta yes. Wewe ujui yes ni nini? Sukuma, sukuma wiki leo, acha nikuwe sungura leo. Bwana ati sukuma ni yes. Wewe bwana waita, waita. Na hiyo ugali umeniletea bwana. Kusike hebu angalia bwana. Hiyo ugali ni ya mtu bwana. Ugali kitogo na mna hii huku kwa hotspot huku mna hiki ya mtu. Kabla yangu bwana ugali kitogo na mna hii. Hii ni ya mtu ama ni ya kutega panya bwana.